ni kwanga more fire by this ati nini. Na sasa tulikwanga na makidi, mabila mavisu. Unaona? Mavisu. Sisi tulikwanga na mavisu mbaya sana. Nilikuwa nakutolea kisu hivi hata wewe mwenyewe unatii. Ni yode nilikuwa paka na dreads zilikuwa zinafunika mpaka sura. Huko unaona hadi face yangu. Huko unaona hadi sura yangu. Sasa sikuwa na vadi Marvin. Tukienda hapo di. Hao jamaa akaniambia, "Wewe do hivi sasa, wewe legeza wewe." Waenda mimi nikamwambia ni mkera dangu basi mkera tu dangu. Hasa huko Kisugu mimi nikatoka nikaenda nikatolea udem bila nikamtolea nikamwambia wewe cheki zote udem yenyewe hakutoa chenye alifanya alina machini. Kutokeleza hapo ndani ya sewage sasa kutokeleza TV nikapata nimengojewa TV. Kwenda kutoka mbio usanza kachapa kidi kwa lami. Kabidi mimi nilale tu chini flat. Unaona? Na nikachukuliwa hapo hivyo nikapelekwa mpaka stage nikapelekwa hadi kotini. Lakini sasa round 2 venye nilichukuliwa nikapelekwa huko sasa jela ilinifundisha. Ilinifunza. Hapo ndo nilitoka nikakuta nikajuania jela kuna venye nafundisha. Na jela bado ukianduki upatiwa chakula na mse. My friend utageuka bibi ya mse huko. Huko jela bado unaweza toka huko hivyo patatu umekuja umekuwa hata shoga. Mimi yenyewe mimi naweza ambia vijana kureform ni kitu kingine poa sana. Acheni tu niwaambie. Hapa nje dunia iko tu hata ukiwa mwalifu. Na serikali nayo imetungojea hapo nje mbaya sana. Miche na Zambia tu vijana kitupa yenyewe ni kureform. Ya, kwa majina naitwa Douglas Kipruto. Nilikamuku na Robin nikiwa mtoi kiasi. Nimelelewa mtaa ya Kasabuni. Nilikuwa nafanya shughuli nikikujuki hivi nilikuwa nafanya shughuli ya kupika mandazi. Kukuja hivi nikipika mandazi nikakutana na maboi wa huku hivi korokocho ikabidi wakanionyesha 1-2 wakaanza kuniambia hii shughuli na chapa hii ya mandazi hii it makes sense weka mtu kushoa venye tunaweza tafuta hizi ganji mimi nikajaribu kata mara ya kwanza mara ya pili bado akanirudia tu bado mimi bado nakataa tu na hizo enzi nakumbuka siku anatumia drugs yoyote wala jaba wala nini nilikuwa niko msempoa tu sana lakini nilikama nikaingia kwa hiyo kikundi nikakuwa msee mbaya sana hata kuliko tena hao tena. Nikakuja nikakuwa tena msee mbaya sana. Kukuja tukaanza kutembea nao, kuanza kuchukua vitu za wasee, ugondi nini. Nikakuja tukaendelea nikazoea, nikakuwa sasa mzee mbaya sasa. Nilikuwa natafuta anga tu mimi twende hivi, twende tuvunje kitu fulani, twende kutemsee kwa nyumba, tunachukua vitu za watu. No kuna day yenyewe tulienda tukaenda place inaitwa Huruma. Kitu kama masaa 2 hivi majioni masaa 2 usiku hivi kufika hapo hivyo yenyewe tukafanya shughuli tukapona tukakuwa na vitu kufika hapo hivyo raia kaanza kupiga ikaleta noma ikaanza kupiga nduru wasio katoka kiuti mimi nikabaki peke yangu hapo hivyo nikashikwa mimi kushikiwa hapo hivyo Huruma nilivunjwa nikapigwa na mraia nikapigwa sana mpaka hata nikadungwa mabila tukiangalia mgongo wangu hii si jokes iko na mabila kama 8 kwa hiyo mgongo wangu hii yenye linisaidia ni makarao walinisaidia wakakuja wakanichukua wakanipeleka usini katibiwa mishoni kaingiziwa stenje nikafungwa kidogo nikapelekwa mpaka yenda nikafungwa nikakaa karibu mwaka nikakaa mwaka na upuzi hivi nikatolewa kutoka yuko hivyo kukam tena sikuacha bado niliona sasa nimekaa ndani na nchazoea wacha niendelee bado nikakaa mtu nikaendelea kuumiza wasee nikaendelea kuumiza mpaka wa madha mpaka nini nikakuja tunikakuwa tu bado msemba tu kabisa kidogo sasa nikashikiwa saidi na zita inajita dandora hapo ndio sasa ningemadwa mzuri sana kukujivi nimetokeleza chini ya siwe jivi kutokeleza chini ya siwe jivi kuinua tu kichwa hivi kakutana na mambanga hapo hivyo na makarao wakantolea makidi ya kwanza akachapa chini kwa lami nikaona hapa ni very serious kabidi mimi ndio chini ni sarende kwa sarende yenyewe nikashikwa nikapelekwa police station bangu kachuliwa nikachukuliwa nikapelekwa kotini. But yenyewe Mungu ni mkubwa. Huyo karawa alikuja kaniongelesha yenyewe, akacheza na mimi kama yeye akaniambia yenyewe mimi nakupiga ganji uende home. Kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Western. Naweza shikia mdete ama nishikie mbale. Nikifika tizo yenzi mimi nimefika. Aliponipatia doo mimi hata sikuenda bado. Ilibidi hizo doo nikamanga. Kutoka hapo hivyo ikabidi sasa hata keja ya mine imefungwa. Sina hadi keja sasa. Nilikuwa nafanya wizi napata doo lakini hiyo doo hata ikuwa inanisaidia. Ikabidi nitoka hapo hivyo nikaenda Isili. Kwenda Isili nikakuwa msafara sasa. Nikaamua sasa uwizi acha niwachane nayo. Wacha yenyewe tu sasa nikakuwa kama chokora sasa nikakuwa tu kichokora tu sasa. Unaona? Sasa nishachanganyikiwa. Uwizi yenyewe nikaona acha ni sada. Mara kwanza nilipigwa na raia.
nikaponea. Ya pili tena karau njoo alinishika akapiga hadi kidi kwa lami nikaponea. So mi nikaenda Isili, nikakaa Isili karibu miezi kaa tatu niko Isili kilala ndani ya gunia. Niko tu kama chokora sasa, mi kazi yangu nimekuwa tu kama chokora. Mi nilipata na mabeste zangu kama wawili. Nimepata mabeste zangu wanduthi tu, wanabebenga kiamae kubeba nyama kipeleka Isili. Wakaniambia nini unaduki hivi Isili, mi nikaleza mmoja. Mie nye, kurudi korokocho hiyo area, na jinangi isha haribika, siwezi rudi coach. Kanambia fanya hivi we Ruto, we rudi coach. Tutaelezea venye kuko one to one. Nikamwambia mimi sirudi coach. Jukochi ni muumiza wase wengi. Na jinangi imeharibika. Siwezi rudi korokocho. Kanambia wewe piga roho kondo wewe rudi coach. Wewe si ushabadilika. Nikarudi coach. Rudi coach mimi nikakuja hivi korokocho, nikatulia kejani sikuwa natoka. Hata sikuwa natembea. Kutoka tu ni kwenda toilet na kurudi kejani. Na si kwangu hata ni msee tu nikuja tu nikaomba tu msee kejani nikamwambia acha nitulie kwako. Hivyo. Kukuja hivi nikakuja nikapata wase fulani na wase fulani hapo tukikula japo hapo kwa barabara juzi juzi tu. Wakanambia kuna mradi nita kuanzisha hapo hivyo. Mradi nita kuanzisha hapo hivyo. Tuendapo ningie ndani. Tukakuja nyo tukakuja mpaka hizi maerea. Hizi mazoni hapa hivi. Kakuwa sawa kanambia juwe wendangi shuguli, wendangi jobu wala nini nuko hivi kwanza. Wefanyo utakuna menteni hii shuguli unamagilia maji, unadunini. Nikakubalio form. So mi nilikuja nikareform. Nikuja nikareform. But si kwa muda mrefu bado. Nimekuja nimereform. So mimi nikakuja nikashikana na jamaa mradi hapa hivi. Mimi ndo nimwagilia hizi vitu maji hapa hivi. Kifika mwisho wa mwezi kuna venye nuko la kitu kangu. Ndo yangu kuna kado yenye mimi nakulanga hapa hivi. Story ya D ilikuwa hivi. Nilikutana na wamori wangu wawili. Kama tuko tu jaba. Tukabonga nao usiku tu tulikutana usiku tukakaa mahali pamoja tu. Tukaongea nao wakasema yenyewe kuna mali ndio twende. Tuende kwa kuna mali pengine umefungua M-Pesa. Na hiyo M-Pesa mali mtu mwenye kopi ni mdemu tu ni mtoi tu hivi. Tukasikizana nao nikamwambia basi wewe fanyeni hivi si tuchore. Tuchore form si tuende kesho. Tukakula jabe yenyewe tukakaa tukakesha mpaka morning. Kufika kitu kama tukakaa kufika kitu kama 6 jioni sasa. Tukatoka nao moja tukawa watu wangapi? Tukawa watu watatu. Tukaenda paka D. Pale mwalem. Kufika po di mwalem. Tukaenda yenyewe mimi nikajichocha. Jumi yenyewe mimi nilikuwa more fire by this hati nini. Na sati tulikuwa na makidi, mabila, mavisu. Unaona? Mavisu. Sisi tulikuwa na mavisu mbaya sana. Nilikuwa nakutolea kisu hivi hata wewe mwenyewe unatii. Na hiyo day nilikuwa paka na dreads zilikuwa zinafunika mpaka sura. Huko unaona hadi face yangu. Huko unaona hadi sura yangu. Sasa sikuwa na vadi Marvin. Tukaenda po di. Hao jamaa kaniambia, "Wewe do hivi sasa, wewe legeza wewe." Waenda mimi nikamwambia nyinyi mkaira dangu basi mkaitura dangu hasa kwa kisugu mimi nikatoka nikaenda nikatolea udem bila nikamtolea nikamwambia wewe cheki zote udem yenyewe hakutoa chenye alifanya alina machini mimi ilibidi niruke nirukapo juu pale kwa kameza pale nikajipata ndani hapo M-Pesa nikachukua hizo do mimi nikaka yenyewe tukapona tu mzuri kukama sasa kukama siku liendaje ama besti wakanipotelea kumbe washaona waliona mambanga mbele yangu bado wako nipeleka na rada. Miku kamu, tumekamu, mguu tu kalesa tu mbio. Kukuja nikatokeleza hapa kana, unajua kana ni hapa hivi draje kwa hapa kana ni ruvuke sasa D. Kufikizo area sasa, miku tokeleza hapa ndani ya siweji sasa kutokeleza TV nikapata nimengojewa TV. Kwenda kutoka mbio, usanza kachapa kidi kwa lami. Kabidi mini lale tu chini flat. Naona, na nikachukuliwa hapo hivyo, nikapelekwa mpaka stage, nikapelekwa hadi kotini. Jela venye nilivyowaambia, jela mara kwanza nikienda. Unaona, nilienda huko mara kwanza nikakaa mwaka moja. Nikatoka huko ndani sasa ndio nimeharibika sasa sana. Unaona? Ndio nimeharibika sasa sana. Nikaona kama naweza kaa stenje hivi na nakaa hivi kukula ni shida nini? Shida kulala ni shida. Nilipotoka bado nilitoka na kiburi. Lakini sasa round 2 venye nilichukuliwa nikapelekwa huko sasa. Jela ilinifundisha. Ilinifunza. Hapo ndio nilitoka nikakuta nikajua nyaa jela kuna venye nafundisha. Maisha hii ni kuangaza unaweza kuchambia like maisha ya jela si maisha poa sana. Maisha ya jela huko hivyo ni kama unajua jela ni kama kaburi ndogo. Acha nikwambie jela ni kama kaburi ndogo. Jela maumivu iko huko hivyo. Kumanga shida. Jela hata uwezi ona mtu wa kwenyu. Unaona? Jela hata uwezi ka yani venye niko free saa hii, jela uwezi kuwa free venye mimi niko hivi saa hii. Jela maisha ni mateso tu, mateso. Na jela unaweza ende hivyo ikubadilisha mimi kuharibu sana. Unaona? Na jela unajadela bado ukienduko jela unakutana na wale wamefanya ngori kubwa. Sasa ukiwaambia ngori yako anakuambia hiyo yako ni dogo. Hiyo yako ni dogo ndio unapata mtu saa mwingine kitakuka anasema kama wale jamaa walifanya ngori kubwa na wako huko na wako hai. So mimi jela mara pili
mili nibadilisha. Ili ni change. Kulingana venye nilikuwa napelekwa huko, sikupigwa daily. Kukulu na kula chakula ta nini ushibi. Kiangalia kama hizo makabri zinakatwa na panga hapo hivyo, unaona? Na obviously ukiwekewa chakula yangu kechini uwezi kaokota. Ikamka chini unapita tako ume ka umeenda. Na jela bado ukianduki hivyo patiwa chakula na msee, my friend utageuka bibi ya msee huko. Unacheki. Sati utani, utageuka saa jela yenyewe ni uzuni jo man. Huko jela bado unaweza toka huko hivyo patatu umekuja umekwata shoga. Maisha jela. Mimi yenyewe mimi naweza ambia vijana kuform ni kitu kingine poa sana. Acheni tu niwaambie. Hapa nje dunia iko tu, hata ukiwa mwalifu na serikali nayo imetungojea hapo nje mbaya sana. Miche naweza ambia tu vijana kitu poa yenyewe ni kuform. Miradi sasa hizi imekuja, mradi ni mob, kunaweza kupanda masukuma, kupanda nini, hata kufuga makuku, masungura. Sasa hii miradi ziko vijana. Yenyewe tuache hata hizi madrugs hizi, bado vitu za kuvuta mabangi nini nini. Kama mtu kama mimi, bangi nilisare. Na miaka mbili saa hii bangi nimeachana nayo. Yenyewe kwa saa hii siwezi danganya mgoka yenyewe nakula. But yenyewe najua ku drive saa hii. Sasa ni drive. So ndaambia vijana yenyewe tusare, tusare bangi jo man, na tusare madrugs. Na hizi vitu za wizi hizi kunyanganyana, kusinachi vibeti za wamama jo. Yenyewe it makes sense. Tukitaka tukae sana kwa muda mrefu hapa duniani, tusare hizo vitu jo.